Baraza la Kiswahili la Taifa, BAKITA, ni taasisi ya umma chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambayo inasimamia shughuli za ukuzaji Kiswahili nchini Tanzania na kuratibu maendeleo yake nje ya nchi. Baraza liliundwa kwa sheria ya Bunge namba 27 ya mwaka 1967 na kufanyiwa marekebisho mwaka 1983 na mwaka 2016. Miongoni mwa majukumu yanayotekelezwa na BAKITA ni kufundisha Kiswahili kwa wageni, vile vile kutoa mafunzo ya kuimarisha stadi za kufundisha Kiswahili kwa wageni. Naweza kuhesabu namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mbali na kutoa kozi ya ufundishaji Kiswahili kwa wageni, BAKITA linaendesha kozi ya kupiga msasa wakalimani. Kozi hii inahusisha wakalimani wanaohitaji kuwa wabobevu katika kiwango cha kimataifa. Mimi nimejifunza mengi kusema ukweli, na natoa wito kwamba watu wengi waje katika fani hii, lakini natoa wito vile vile kwa BAKITA wajitahidi kuandaa kozi nyingi zaidi ili kupatikana wataalamu zaidi wa tasnia hii ya ukalimani. Mchango mkubwa katika kazi ya ukalimani, kwa sababu wanasema elimu haina mwisho na kazi ya ukalimani haina kustaafu. Kwa hiyo mimi natumaini kwamba hii ni kazi nzuri kwangu, nitafanya mpaka pale Mwenyezi Mungu atakaponichukua. Mimi na kalimani Kiswahili, Kifaransa na Kiingereza, lakini Kiswahili sasa hivi ndio lugha ambayo nimekazia fikra kwa sababu ya hali iliyopo kwa sasa. Kiswahili kimetambulika kimataifa na hata mikutano mingi. Wakalimani na walimu wa Kiswahili kwa wageni hutambuliwa na BAKITA kwa kupewa vyeti vya ushiriki, vyeti vinavyowapa fursa ya kukubalika popote watakapohitajika. Kwa sasa, mafunzo ya kuimarisha stadi za kufundisha Kiswahili kwa wageni yameshika kasi, hasa kutokana na kutambulika kwa Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha 7 za kimataifa, jambo lililochochea ari na shauku ya Waswahili kutaka kuwafunza walimwengu lugha hii adhimu. Umefundishwa sasa kitumie kama bidhaa. Nafikiri umeelewa maana ya kujinufaisha. Kwa hiyo maana unakiuza Kiswahili. Unatumia Kiswahili kujinufaisha wewe binafsi pamoja na kukitangaza kwa kiingereza. Fauka ya hayo, BAKITA limekuwa likitoa mafunzo kwa wanafunzi wa shule mbalimbali wanaofika barazani kwa ajili ya kufanya kazi mradi. Pia limekuwa likizitembelea shule mbalimbali ili kuamsha ari ya wanafunzi kupenda somo la Kiswahili. Ingekuwa ni vizuri kwamba serikali ingetusaidia kwamba tungetumia lugha ya Kiswahili katika kila nyanja ya maisha yetu ya hapa Tanzania. Kwamba tukizungumzia swala bungeni, tukizungumzia baadhi ya mikutano, tungetumia lugha ya Kiswahili. Hii ni ile kamusi inaandikwa lugha moja, tena inalenga hasa kwa wale watu wazawa. Mfano wa kamusi ya Kiswahili sanifu, sanifu BAKITA, sanifu BAKITA. Miongoni mwa shule zilizonufaika na huduma za BAKITA ni shule ya sekondari Sumbawanga na shule ya sekondari Mtakatifu Maurus, zote za mkoani Rukwa. Tunashukuru sana BAKITA kwa kutupa zawadi hii ya toleo la 3 la kamusi kuu ya Kiswahili. Tunaamini itakuwa ni msaada mkubwa sana katika shule yetu na kwa wanafunzi wetu nchini Tanzania kwa ajili ya kukuza lugha ya Kiswahili. Na wasii wakuu wa shule nchini kote Tanzania mpate toleo hili la kamusi kuu ya Kiswahili. Asanteni sana. Wana tafsiri sisi ile kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili. Kwa hiyo unajikuta ukimpa mwanafunzi habari au ukimpa nudhumu aitafsiri, anakuwa anashindwa kwa sababu anataka kupata ile tafsiri ya sisi ya moja kwa moja kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza. Kwa hiyo pale unajikuta anasema Kiswahili ni kigumu, anajikita kwenye Kiingereza zaidi kuliko Kiswahili na anaipuzia. Na pia ukiombea kuzungumza Kiswahili sanifu, wao wanachukulia kwamba Kiswahili ni lugha yetu, tumezaliwa nayo kwa tunaifahamu. Lakini sio kweli. Kiswahili ni kipana, ni kipana, ni kipana sana. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie katika hilo.
kutuwezesha vitabu vya ziada, kutuwezesha kama hivi kamusi, na sisi tutaongeza nyingine, na pia walimu tuendelee kujifunza zaidi, kwa sababu kuna maneno mapya yanazaliwa ambayo sio yale tunayofundisha kila siku. Tuwe na misamiati mipya zaidi, mingi zaidi, ya kutuboresha na kutuimarisha sisi katika kutumia lugha yetu ya Kiswahili. Niseme tu kwamba ndugu zangu wa Tanzania, tuna jukumu kubwa sana la kuweza kuhimiza lugha hii ya Kiswahili kutumika katika mfumo wetu wa elimu, ikizingatiwa kwamba mpaka dakika hii Kiswahili sasa ni lugha ya kimataifa. Kwa mfano leo hii mimi hapa shuleni tuna Waitaliano, tuna Wajerumani wamekuja kujifunza lugha ya Kiswahili. Lakini leo tunashukuru sana kwamba tumepata zawadi ya kamusi ya Kiswahili ambayo itakuwa chachu kuweza kujifunza maneno ambayo yanaweza kutumika katika mazingira sahihi na kwa ufasaha zaidi. Lengo la kuleta kamusi hii hapa ni kutaka kuwahimiza walimu wa shule zote za sekondari Tanzania waweze kuzitumia kamusi hizi kwa ajili ya kuwafundishia wanafunzi. Na tunataka wanafunzi tuanze chini, tunaanzia chini kuwahimiza wanafunzi wajifunze Kiswahili fasaha, waweze kukifahamu Kiswahili kwa uzuri zaidi. Changamoto ni watu kutotumia kamusi. Tunaleta kamusi shuleni ili kusudi wanafunzi wajengewe utamaduni wa kusoma kamusi, wawe na misamiati mingi kichwani. Lakini tunahimiza sana Watanzania wajifunze Kiswahili kwa ufasaha zaidi. Tunashuhudia leo hii Kiswahili kimekuwa miongoni mwa lugha kuu saba duniani, lugha za kimataifa. Ni kwa maana kwamba mtu akiwa na lugha ya Kiswahili akawa na lugha ya Kiingereza, tayari huyu mtu ana lugha mbili za kimataifa. Kwa hivyo kama Watanzania tunalo la kujivunia zaidi kwenye lugha yetu. Vile vile shule ya sekondari Gongwe, shule ya sekondari Dumila na shule ya sekondari Magole za halmashauri ya Kilosa mkoani Morogoro. Nyingine ni shule ya sekondari Kisauke, shule ya sekondari Yemen, shule ya sekondari Shirii Hindu Mandal, zote za Dar es Salaam. Sasa kwa sababu chimbuko lake ni hapa kwetu Unguja, kwa hiyo sisi ilionekana tunazungumza Kiswahili zaidi kuliko hata nchi yoyote ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo Mwalimu Nyerere akaona kwamba lugha ambayo inaweza kuwaunganisha watu na watu wakaelewa masuala ya siasa au ya uhuru kwa haraka ni Kiswahili. Kwa hivyo akaona ni muhimu kufanya nini? Tutumie lahaja ya Kiunguja na iwe lugha ya nini? Ya taifa. Ndio maana iliamuliwa kwamba Kiswahili sasa kinaweza kuwa lugha ya taifa. Lakini nitaka kuongeza kidogo kwenye lahaja. Kuna kama anavyosema, kuna tofauti ndogo sana za kuzungumza. Ama katika matamshi au katika maandishi au katika maneno, maana ya maneno yenyewe. Kwa mfano, kuna maneno kama giza na kiza. Mtu akisema giza na mwingine akasema kiza, unapata shida kuelewa. Kwa hiyo atakuwa amezungumza kitu kile kile. Bakita linawakaribisha watu wote kupata huduma za tafsiri, ithibati ya matini za kitaaluma, uhariri wa matini mbalimbali na ushauri kuhusu uandaaji wa miswada mbalimbali. Nyote mnakaribishwa.